ya maandiko ya Biblia, watu walioondoa aibu na kuleta utukufu kwenye Biblia hasa wote walikuwa ni vijana. Vijana wa kiume na vijana wa kike. Na mimi namshukuru Mungu pia, Bwana aliniokoa nikiwa kijana. Na nilimwambia Bwana kabla sijalala duniani niwe mmoja wapo wa kusababisha kuondoa aibu. Kwa maisha yangu binafsi na pia kwa kanisa langu la FPCT. Wakati wanatoka wana wa Israeli Misri kwa mateso makubwa, ilikuwa ni aibu kwao, wanateswa. Wakati wanataka kutoka, Mungu awatoe, Farao akawauliza Musa na Haruni, mnataka kutoka kwenda kumtolea Mungu wenu dhabihu? Akasema ndio. Akauliza ni akina nani watakao kwenda? Musa akaanza kwa maneno haya ya ajabu sana, tutakwenda na vijana wetu. Angalia hiyo statement, hakusema tutakwenda na wake zetu. Manisikia? Vijana, kuna wanawake na wanaume kwenye vijana. Usije ukachanganyikiwa na hiyo sentensi inayozungumza. Hakusema tutakwenda na wake zetu. Musa alikuwa na mke wake, amemwoa kule kwa Yethro, ana watoto. Lakini alipoulizwa na Farao, mtakwenda ni akina nani watakao kwenda? Musa akasema tutakwenda na vijana wetu. Alafu ndio akaendeleza sasa pale. Akaendeleza na mabinti na na wana na vitu vingine. Lakini alianza na vijana. Kwa sababu alijua kwenye kwa vijana ndiko hasa kuna uwezo. Kwa vijana kuna uwezo. Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Anasema ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda mwovu. Kwa hiyo Musa alijua kwa vijana ndiko kwenye uwekezaji. Alafu kiendelea kusoma huo mstari wa shangaa, Farao akamwambia enendeni ninyi watu wazima nyinyi. Soma huo mstari wa shangaa, anasema enendeni ninyi watu wazima. Alijua tayari wameshachukua miaka. Musa alikuwa na 80, kaka yake 83. Kwa hiyo wakitoka watu wa 70 wakienda huko, basi nitabaki na vijana, shughuli itaendelea. Lakini Musa alijua na sisi FBCT awamu hii hatuachi kijana. Nasema hatuachi kijana. Iwe isiwe hatuachi kijana. Lazima twende na vijana wetu. Ili tufanye kile kitu ambacho Mungu amekusudia kwa Tanzania.